Yeah, yeah. It's Aderanking. You know how we do it? Number uno. 254. Yeah. Skill. Mini number uno, yo. Huku 254, 254. Boy ni mganja, yo. Huku 254, 254. Tunazoza sana, yo. Huku 254, 254. Madam kuivana, yo. Huku 254, 254. Mini number uno, yo. Huku 254, 254. Boy ni mganja, yo. Huku 254, 254. Tunazoza sana, yo. Huku 254, 254. Madam kuivana, yo. Huku 254, 254. 254 ni narande show. Boy wangongu the dope new flow. No monkey biz na take your dojo mini OG kapapa Jones. Tulia form tulia cha octo. Don't die for nyash sano go zone. Uliza kiatu kasa uti sol madema batu kakorozo. Watakucheza waku friendzone. Na wo uli die utole form. Demo street hardy macho. Mwana kwanga busy stay in your home. Rukishi kwa lucky you on your own. Wataku seti wataku kong. Hatu die machura hatu die mahomali. Ni safi you better know. Tu safisha sin mandem kwa flow. Mina bro said za umo. Round this nime kam no buyer. Boy ni steam electrical fire. Pengi Juzi ya li retire, liona dia dia kagwaya. Sorry babes, nanga ubaya. Mademo wongo wote. Mini number uno, yo. Huku 254, 254. Boy ni mjanja, yo. Huku 254, 254. Tunazoza sana, yo. Huku 254, 254. Madam kuivana, yo. Huku 254, 254. Mini number uno, yo. Huku 254, 254. Boy ni mjanja, yo. Huku 254, 254. Tunazoza sana, yo. Huku 254, 254. Madam kuivana, yo. Yo, huku 254, 254. Na rep 11, 254. 011, still ni home. No KRGs, na si ni dom. Kani story na pesa ni vutia form. Boy ni active, staki mandom. Goma zao, trash it, trash it kwa cho. Oh no, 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 no. Aderanking, isa no go zone. Dem ni pen, set friend zone. Boy ni weng, na chasing ni dom. Staki maya pep, juzi na bo. It's a one man army, kako mando. Ranking art, my boy ku desire. Too bad, hawezi acquire. Mana, you say scary, maguire. Mindo kusema, mindo mubaya. Bade story, wanani Guaya, wana ni guaya, but the story wana ni guaya, yo. Number uno, 254, tumezoza sana, 254. Skinny on the mix.